Wachungaji wanatakiwa wajue. Pastor, they need to know. Watu hawakusupporti kwa sababu wamekuhurumia. Na ukiona mtu anakuletea sadaka anasema nimekuhurumia sana, mwambie kapelekee wazazi wako. Maana hao ndio unatakiwa uwahurumie kuliko watu wote chini ya jua. If you see someone give you offering thing, I feel sorry, say take it to your parent because they don't. Kwa sababu haitamsaidia. Because it will never help them. Na saa zingine kama watakuwa wanatoa sadaka kwa sababu wanakuhurumia, kuna wakati wataacha kukuhurumia wewe, wataenda kuhurumia watu wengine. Usiwaone watumishi wa Mungu kama watu wenye shida. Nataka nikwambie wana kitu cha thamani ambacho ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya taabu, ni zaidi ya kitu chochote. Sema amina kama unanielewa kitu. Have a seat. Hatutoi kwa watumishi wa Mungu. We don't give to the man of God. Kwa sababu tunawahurumia. Because we feel sorry for them. Una watu wengi sana wa kuwahurumia. You have so many people to feel pity. Tunawasupport watumishi wa Mungu. We support the servant of God. Kwa sababu kuna neema tumeiona. Because there's a grace that we desire. Kuna kitu tumekiona. There's something that we saw. Tunajiunganisha na hicho kitu. We connect with that thing. Tukiamini ya kwamba Mungu atapita. Na hata tukumbuka na sisi. And you remember us. Angalia mtumishi wako na mnaona unasema, yaani sasa nisipotoa hapa kanisani. You look at 70 say if I don't give a charge. Atakwama sana. We have so many obstacles. Kwa hiyo kwa sababu atakwama sana, acha tu sasa. Acha tu sasa nitoe. Utapanda na utavuna. You are plant but you never harvest. Na saa zingine tutakuangalia na mnaye tutaanza kutegemea, utafikiri ndio Jehova. Sometimes we look at this and we have to depend as if he is Jehova. Na hakuna kitu kibaya kama kumtegemea mwanadamu ikiwa umeitwa na Mungu. No, there's bad thing, there's nothing that's depending. Umeitwa na Mungu alafu unategemea watu, wanadamu wanageuka. You call God and you depend on man and man.